Obwana ningome yangu unimogopena ndiye unimogopena ndiye unimogopena ndiye unimogopena ndiye unimogopena obwana ningome yangu nimogopena ndiye obwana ningome yangu unimogopena ndiye unimogopena ndiye unimogopena. Sawa jamani, hadi si ndio? Lakini leo chimbua tumtupe shetani, chimbua tumtupe shetani, na wamepitiliza sana mpaka wanasema nibembeleze, nibebe. Akubembeleze Yesu, una akili, nenda kakubembeleze babu yako. Yesu amesema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, ambe oh haleluya. Katika mapambano mtazame Bwana wako, tembea na Mwokozi. Kwani mnafikiri hatujui kuimba? Mnatuchanganya tu manyimbo yenu. Sasa mnakuta tumenyamaza. Si ndio jamani? Wanatukonfuzi hawa. Haleluya. Nimefutiwa deni. O futiwa deni. Nimefutiwa deni. Mwenzenu sidai uite. Nasikia tulivyoimba. Ninyi mnaimba nini? Yaani nyimbo zetu zote ni theolojia. Lakini nyinyi ame haleluya, ame haleluya. Sasa ni ujinga eti imekuwa hivyo, imekuwa hivyo, imekuwa hivyo. Ujinga mtupu. Tunataka nyimbo ziwe na fundisho. Mnaimba manyimbo gani nyinyi? Eti ame haleluya, ame ujinga, ujinga tu. Hamna unachoimba. Umeongea nini sasa? Ame haleluya, ame. Umeongea nini? Hebu niambie. Na mnashangilia na jasho linawatoka. Sisi bana safi. Amina. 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 Nimekombolewa na haleluya. Aliye nirehe mbio ukwape kwa be ya mauti. Haleluya, nimeku mtochowa wakikombolewa kombo. Oh, haleluya, kombo. Hundi au Pentecoste sasa. Na kombo. Kwani leo wanaimba nyimbo za vitabuni? Haziimbwi. Ni mapambizi. Oh, endelea, endelea ni sasa kwaya. Tumesha tengeneza ya watu wa zamu. Mimi na wake kweli. Ni poto, mpoto, mpoto, mpoto. Ukimkuta mtu anaimbisha ka wimbo, samahani. Wimbo anashika, una wimbo hapa. Unakuta mwimbishaji wa nyimbo. Mimi mmeniona hapa ninapoimba, nimeangalia kitabuni. Tulishika hizi 75% ya hizi nyimbo ziko hapa. Na hao watu hapo umeona wana sita kuimba. Wanapiga, lakini leo ukiimba ya kitabuni, mwimbishaji mwenyewe anaimba hivi. Yuko Mwokozi. Tuimbe, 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 tuimbe. Mungu hapa. Yuko Mwokozi. Huko anakosea, kosea. Tumesikia mbiu Yesu na aponya. Halafu, amen. Sasa wekeni vitabu. Sasa tunataka kumsifu Bwana. Weke, si wanasema hivyo? Wenda wazimu kabisa. Kwa hiyo, hapa tulikuwa tunacheza madombolo, si ndio? Yani tulikuwa tumsifu Bwana. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza manyanga. Hivi mnaongea, mnayajua, mnaongea hivi. Sasa ndio tunataka tumsifu Bwana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa tuchezea cha ndombolo. Yaani vituko, vituko tu. Sasa tumsifu Bwana. Haya, changamka, tumsifu Bwana. Haya, weka na mikono hivi, tumsifu Bwana. Na watu tayari unaanza, kila mmoja anaanza kutikisika, utafikiri wameshapata degedege.